Karibu katika chaneli yetu ya Ruhobe Fashion. Habari za wakati huu mtazamaji wa Ruhobe Fashion. Leo tumekuletea style nyingine ya mitindo ya nywele ambayo ni mitindo rahisi sana na pia ni mitindo hii haihitaji gharama sana. Katika video hii utaona mitindo tofauti tofauti. Pia tumeweka namba zetu za simu hapo ambapo tunaweza kukuhudumia mkoa wote uliopo hapa Tanzania. Ukitupigia simu tukikubaliana, sisi tunafanya kazi na mtu yeyote na mahali popote na saa yoyote. Asante.